Ça va. Imagine Camille, Imagine Fumbuni, Macavan, ou Fanya Monan, ou Fontani, des positions. Y a Hema Goman, ou Homji, ou Heba Bian Bajin, ou Vanu, Juma, ou Fikiri, Henamna. Ebana woyi ya kuma wenti hatu hezi ya kukujari kaudu ilumba bahanu vangu alafu rijari shai jukanjema ingeri jukanjema ingeri njia jia hunu jukanjema ingeri njia hunu ajio Wahezi ya iguzi shambu ikawo deluba nunti juu he namna wa ushinda wa wanenio haunisa he armwe mabavu yonti pia ili bavu lambajini wajihimisa haunro na wafungu shana mboda na haini namna imbwa naijuko njia nguwa upre esa wajihimisa ukangwa upre haini namna itoka yonti pia na mgariona unga vonga juu hima rilinde dhama na mzima haruma ima dhama na watu wanwaritendea ya jitekeleze ya mbe ima unie shatungesa wakansiba nkwesi kapuli seri kwezi wanganizi mrongu marume duni ya kavu walumana mkomori kwa leo mfumbili rilunana humjini fumbuni Hema dhamana wahe zemba jini zonzi. Hafikira nzima, razipanga leo, dukana mizishiri na sita ya me, ijao, nga ikazo kifu emanda ya zali wa sumani. Ikao harenge eezi en 2016, le 26 mai 2021, ilazimu kaze kifu. Nuka rungu le 26 mai, a 23h59, ushilia abobo, baiki banjiza une seconde, azali kasi president wahe masiwa hatu. Apo haini hatua ikawa ngirongo siku kati halali yabo yeye kasi president wa halali nge raisi bas apo nga singa tipanga ho eka hazali hakire haru ha siku famanillah eka kaja kire ho siku yabo imagine rimrabiha kati president na singa ngarudoze bwana za hatu za kisharia za kidemokrasi ya rohe rida ma voti za kisharia apo nge mazamana risangane zisobalu leo rihadisi henu kutoa hiyo Hivitahai enda mnautu ufikiri hili usiku uo wangwazi juwe ika azali asumani kasi president. Ika mkufanyo fujari si ngarjo uwa na zimbwanda za kidemokrasi ili azali ya lawe harma shahirisho rangu apartu du mesime insha Allah wa alaikum salam. Lawe!